Koba, ujambo bwana mdogo? Sijambo. Shikamoo mzee Kigo. Maraba, maraba. Hawajambo rafiki zako, eh? Hawajambo. Mzee Kigo? Eh? Naweza kwenda na wewe huko unapoenda kuvua samaki. Kwa nini? Unataka kwenda kuvua samaki na wewe? Nataka samaki wawili, nikawafuge nyumbani. Ikaze ni ngomo, Koba. Unadhani utaweza kweli? Kazi ipi mzee Kigo? Ya kuvua samaki au ya kufuga samaki nyumbani? Mimi naongelea hii ya kuvua samaki. Lakini ukiwa makini utaweza tu. Sasa ngoja niweke vifaa vyangu vizuri halafu twende zetu. Au sio? Unafikiri tunaweza tukapata samaki kama wangapi? Koba bwana, unawezaje kujua tutapata samaki wangapi kabla ya kuvua bwana? Labda naweza kusema tutapata samaki wengi halafu wachache. Lakini hata hivyo usiwe na shaka Koba. Shusha kiherehere chako, afu tutagawana nusu kwa nusu, sawa eh? Nusu kwa nusu? Yani kila samaki moja tutamkata vipande viwili eh? Koba bwana. Yani wewe unadhani nusu kwa nusu ni kukata kitu katikati? Mara nyingine hata vitu viwili vinaweza kuwa katika makundi ya nusu kwa nusu. Wewe unachukua moja, mimi nachukua moja. Wewe unachukua moja, na mimi nachukua moja. Hadi waishe. Umenelewa eh? Nimekusoma mzee Kigo. Du, kumbe. Basi leo utaelewa zaidi leo. Utaelewa zaidi. Shaka ondoa. Du. Kumbe samaki wanapatikana mbali hivi mzee Kigo. Kwa mfano, mashua ikibiduka, chibui. Naweza kuogelea. Kwa mbao na maswali sana eh. Mimi naweza kuogelea. Sasa Koba, hebu weka samaki vizuri turudi sasa. Mimi namalizia kuvuta hii nyavu hii, alafu tuone kama tutapata samaki wengine. Umeona eh? Hakikisha unawahesabu. Nimeshahesabu, wapo samaki watano. Wanatosha. Ngoja turudi zetu nyumbani tukagawane, au sio Koba? Poa. Si umesema tutagawana nusu kwa nusu eh? Koba, Koba, kila siku nakwambia. Shusha kiherehere chako na mashaka yako ondoa kabisa. Sio unaelewa? Ngoja tufike kwanza, alafu ndio tutagawana. Sawa. Aya sasa tumefika. Ngoja tugawane sasa wa samaki. Unajua nini Koba? Wewe bado kijana mdogo sana una nguvu. Sasa hebu gawa wa samaki katika makundi mawili yaliyo sawa sawa. Kundi moja lako na lingine langu. Umeelewa eh? Nimekuelewa mzee Kigo. Moja na huku moja. Mbili na huku mbili. Tatu. Na huku hamna kitu. Mzee Kigo, nimemaliza. Lakini huyu mmoja amebaki, itakuwaje sasa? Kwani kila kundi lina samaki wangapi? Kila kundi lina samaki wawili na mmoja amebaki. Tulia hapo hapo kwanza Koba. Umesema kila kundi lina samaki wawili na mmoja amebaki. Ndiyo. Kwa hiyo baki moja, eh? Si ndio? Eh. Sasa huyo mmoja mimi naona tumrudishe kwenye maji. Poa. Hapa sasa barabara. Unaona tuna samaki wanne na wewe ukichukua wawili na mimi wawili hakuna samaki atakayebaki. Na hapa sasa ndio tunasemaje? Tunaweza kusema nimepata nusu na wewe umepata nusu. Koba umenielewa hapo eh? Aha. Hapo nimeshajua. Kwa hiyo nusu ya nne ni mbili. Sawa sawa Koba. Sasa kwa mfano tungepata samaki wanane. Unafikiri kila mmoja yani mimi na wewe eh? Tungepata samaki wangapi wangapi? Wanne wanne. Safi sana. Kumbe umeshajua maana ya nusu. Hebu sasa nieleze. Nusu ya sita ni ngapi? Nusu ya sita ni tatu. Safi sana Koba. Sasa wewe nenda na samaki wako wawili na mimi naenda zangu na hawa samaki wangu wawili. Haya wasalimie nyumbani. Haya mzee Kigo. Asante. Kesho tena eh?
Shikamoo mzee Kigo. Maraba. Mzee Kigo, huyu ni mdogo wangu. Uh-huh. Na yeye anataka kwenda kuvua samaki na sisi leo. Vipi utamruhusu eh? Ah, hamna tabu. Yeye anaitwa nani? Anaitwa Baraka. Ah, Baraka. Eh. Ah, bwana Baraka, karibu sana. Asante. Aya sasa leo Koba gawa samaki kama tulivyo. Usifikiri kama jana. Umeelewa eh? Leo kumbuka tuko watatu na samaki wako wanane. Baraka, ugawe sasa. Moja na hapa moja na hapa moja. Mbili na hapa mbili na hapa mbili. Tatu na hapa tatu. Ah, lakini wameisha. Ah, hawa samaki wawili wana bahati. Warudishe mtoni. Sasa niambie sasa, tutabaki na wangapi? Hapa mzee Kigo tumepata makundi matatu. Na kila kundi la samaki wawili. Umeona Koba? Nane ukigawanya kwa tatu itabaki mbili. Hmm. Si umeelewa eh? Ndio. Lakini mzee Kigo? Mhm. Jana nakumbuka tulisema nusu. Sasa hii leo tunasemaje? Hapa mbona rahisi Koba? Yaani ukigawa kundi moja katika makundi matatu yaliyo sawa, kila kundi linaitwa theluthi. Si umeona eh? Hmm. Tulipata jumla ya samaki nane. Lakini wawili tuliwarudisha mtoni ili tupate makundi sawa sawa. Na nini hapo? Mhm. Sasa tuko watatu. Kwa hiyo tukigawa sita katika makundi matatu yaliyo sawa, kila kundi linapata samaki wawili. Kwa hiyo theluthi ya sita ni ngapi Baraka? Hebu jibu. Theluthi ya sita ni mbili. Safi sana Baraka. Sasa nina swali kwako Koba. Theluthi ya tisa ni ngapi? Theluthi ya tisa ni tatu. Safi sana Koba. Da! Nimeshakuwa bwana samaki sasa hivi. Na samaki wanne. Nitakuwa bilionea wa samaki.